Habari bwana. Safari huo ndugu yangu. Hapa tuna computer, tuna charger, yani accessories mbalimbali. Tuna printer kwa karibu. Kwa eneo lote hili mnauza computer, charger na printer tu. Eh, yani tunashukuru Mungu kwa hilo. So mbaya. Sasa kabla sijanunua naomba niwashauri. Maeneo natumia vibaya. Sasa kwa mfano hapa hii. Hapa tu. Sawa. Kwenye uwazi. Ukasema unaika zako sufuria sasa. Yesu. Sawa. Sufuria zisikae bure. Unaweza ukaweka na moto, utafute kitu cha kuchemsha. Au hizi kompyuta, unasema kompyuta ziko kwenye moto. Ukiwaambia watu mzigo wa moto, si watu wanagombania? Au unachemsha hapa, sawa? Weka mahindi yako, zile sufuria zile za hapa. Kwa kompyuta ambazo zinaonesha mahindi yakichemshwa. Au pigi hela. Acha tamaa sasa. Uza jelojelo tu. Au tuseme labda hapo unachemsha labda chai sasa. Kwa kompyuta na chai. Kompyuta shingapi? Kompyuta zipo mpaka 200. Sasa 200 sina. 200 sina hapa nina shingapi? Na 200 si ningepata kikombe hapa cha chai. Biashara inahitaji uchangamfu na akili. Sasa kwa mfano hapa mmejiita IKEA, sawa? Hapa mnapiga sufuria. Si ndio? Hapa labda ndio hivyo vitu vya kuchemsha. Sawa? Hapa hivi juisi baridi. Kwa unasema kompyuta pata na juisi baridi. Au IKEA majuisi. Au juisi za IKEA upigi wewe. Ndio ngusema sana kuhudumia. Hapa hivi hapa pap unapiga kiti moto. Sawa? Waislamu unakuwa unawaambia piteni upande wa huko. Upigi wewe. Huku unapiga mbuzi. Sawa? Hakikisha kuna space sasa usije kuchanganyia watu. Haramu, halali. Kwa mnajiita IKEA, haramu, halali. Ampigie. Kumekucha.